Wekundu wa Msimbazi Simba jana umeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ikiwa ni mtaji mkubwa kwa upande wao, huku wakicheza mchezo ugenini kwa discipline kubwa sana na kuweza kuandika goli kwa mwamba Lusaka Clautos Chota Chama. Sasa mchezo wa marudiano utachezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na kitu kimoja ambacho sheria ambayo imepitishwa na CAF ni kwamba mashabiki 30,000 tu ndio wataingia katika uwanja wa Mkapa kuweza kuishangilia Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kubwa sana ikiwa Simba wamepata matokeo mazuri ugenini. Licha ya kuletewa fitina figisu hapa na pale, lakini waliweza kupambana kiume na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Plateau United. Sasa unafahamu kuwa kuelekea mchezo wa raundi ya pili wa klabu bingwa Afrika, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara yeye amesema kwamba wataandaa utaratibu maalum kuelekea kwenye mchezo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara amesema kwamba kulingana na utaratibu maalum wa kuingiza mashabiki 30,000 pekee, hii itapelekea kuhakikisha mashabiki Wekundu wa Msimbazi Simba wanapewa kipaumbele zaidi, na hii itawafanya mashabiki wa Yanga sasa kutopata nafasi ya kuwa na wakati mgumu wa kuingia uwanjani siku hiyo. Simba mchezo wa awali kama nilivyokuambia wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na walicheza ugenini dhidi ya Plateau United kule Nigeria, na mashabiki wanaoingia uwanjani ni nusu. Uwanja wa Taifa unaingiza karibia mashabiki 60,000, na tumeona kwamba mkakati wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhakikisha shabiki wa Yanga hawezi kupata nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo inawezekana wakina Jimmy Kindoki, wakina Sekeli, Daudi Yanga, Frank Yanga wakashuhudia chezo kwenye Runinga tu kupitia kituo cha Azam TV, lakini kuja uwanjani wanaweza wasipate nafasi hiyo, kwa sababu Wekundu wa Msimbazi Simba wamejeka imara kabisa kuweza kurekebisha yale matukio ya nyuma ambayo yalikuwa yanatokea kwamba timu ikija inashangiliwa sana na mashabiki wanawakuta huko. Lakini kwa sasa hivi kutokana na janga la corona, CAF wanaruhusu mashabiki nusu kuingia uwanjani, na kama tunavyojua uwanja Mkapa ni mkubwa, lakini shughuli itakuwa ni moja tu kwa Wekundu Msimbazi Simba kwa chapa Plateau United na kutinga katika mzunguko wa raundi ya pili. Na inasemekana kama wakishinda mchezo huu hapa marudiano watakutana na timu ya FC Platinum ya kule Zimbabwe ambayo alishaye kuchezea Oblicola Chirwa, lakini kwa sasa hivi Donald Dombongoma ameweza kurejea kule mara baada ya kuweza kuachwa na Azam FC. Lakini pia Mtanzania ambaye alikipiga katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Elias Maguli, na yupo kule anakipiga katika klabu hiyo ya kule Zimbabwe. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu ni Tomani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Asante.